Dere mwenyewe, dere mwenyewe wa JCM. Pare. Asimendo tunakanya lado. Sawa, sawa. Dere wa JCM. Sawa. Fanya testing ya basi. Oh yes. Gia namba. Oya, yebo. Sema gia namba gapi? Gia namba 2. Gia namba 2 imeingia salama. Tuko 2? Bas. Wapi wa kandele? Tuko namba 2. Nene hayo kazi. Nene amevutwa. Nene umevutwa kazi. Message to Nene. Hata ile message to Nene. Nene baada yako kukosekana. Bas. Kazisi ameshika hati hatamu. Na hiyo tunaingia na kuru. Watu Watu wana kuru. Araka na bagapi na gear number 3 hiyo. Sawa. Fanya testing ya basi. Oh yes. Gia namba. Oya, yebo. Sema gia namba gapi? Gia namba 2. Gia namba 2 imeingia salama. Tuko 2? Bas. Wapi wa kandele? Tuko namba 2. Nene hayo kazi. Nene amevutwa. Nene umevutwa kazi. Message to Nene. Hata ile message to Nene. Nene baada yako kukosekana. Bas. Kazisi ameshika hati hatamu. Na hiyo tunaingia na kuru. Watu wana Watu wana kuru. Araka na bagapi na gear number 3 hiyo. Kwa hiyo Jamani kazisi ameenda na kuru peke yake.